Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. On Friday, date 10th, May 2024, President Ruto was in Murang'a County for a tree planting exercise. Do you know what happened? Nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Nyinyi mnanisikia? Nimekuwa nikiwaeleza kupitia kwa hichi kituo cha Kenyan Media kwamba it will take a miracle for President Ruto to win a second term of his presidency. Because, let's face it, hii ni Murang'a County. Ameweza kupigiwa kelele, amelazimika kuweza kuwasomea wananchi eti kwamba hapendi tabia ya wananchi kuweza kupigia mkutano wa rais kelele. Mapema Januari, aliweza kupigiwa kelele upande wa Kericho County. Akapigiwa kelele upande wa Bomet County. Sijui hii leo watakuja kusema nini. Ni ishara kwamba wananchi wameweza kuchoka na utawala ambao uko mamlakani, utawala ambao hauwajali wananchi. Ukiweza kuangalia wapenzi watazamaji, wabunge ambao waliweza kuchaguliwa chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza kutoka upande wa Mlima Kenya, hawajawahi kufanya maendeleo. Na sasa hivi ni kipindi cha mvua. Barabara hasipitiki. Kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha wananchi kuweza kumpigia William Ruto kelele kwenye mkutano ambao alikuwa nao upande wa Murang'a County. Alikuwa ameandamana naye Ndindi Nyoro pamoja na wabunge wengine. At some point, kipindi ambapo wananchi waliweza kutulia kuweza kumpea William Ruto wakati aweze kujieleza, I was astonished kwamba anaongea kitu watu wamemwangalia. Mpaka up to an extent anawauliza kwamba mnaradanisha kweli? Mnaelewa kile ambacho na, yani analazimisha wananchi waweze kuitika. Si umesikia tunafinya kompyuta alafu dola inaingia kwa mfuko ama namna? Mbona mnakaa kama network hamjapata? Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Murang'a was among those counties that voted for William Ruto willingly. But ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika upande wa Mlima Kenya, mahala ambapo waliweza kumuunga William Ruto mkono huku wakiwa wanakataa kumsikiliza Uhuru Kenyatta kile ambacho alikuwa anawaambia? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, ni sababu gani ambazo ziliweza kuwafanya wananchi wa Murang'a kuweza kumpigia William Ruto kelele. Hatutaki kupoteza wakati. Kwanza kabisa, wacha ni kuombe wapenzi watazamaji. Ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja mbili, tatu hivi ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele. Asante kwa wale ambao mnazidi kutusupporti. Support ambao unaweza kutupea ni kuweza kushia kanda zetu kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Vile vile, kwa yule yeyote ambaye atakuja kujihisi kwamba atununulie kahawa, nitaweza kuchezesha nambari hapa, sometimes tuweza kupata datas. Karibu tafadhali, share our contents. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. What are the reasons that prompted the Murang'a people not to listen to William Samoei Arap Ruto? At times to heckle, at times not to respond. Number one, it's because of unfulfilled campaign fake promises. William Ruto, kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni upande wa Murang'a, upande wa Kiambu, upande wa Nyeri, ni ahadi ngapi ambazo aliweza kuwapea wa Kenya ambazo sasa hivi hajaweza kuzitimiza? Angalia mpenzi mtazamaji, aliweza kuambia wananchi kwamba atapunguza gharama ya maisha. Amepunguza? Watu wasiniambie tu kwamba unga kuteremuka bei, hiyo ndio gharama ya maisha. As we speak, bei ya mafuta ya kupikia iko juu. Bei ya mafuta
ya petroli iko juu. Na haya yote yeye ndiye aliweza kupandisha na anateremusha kwa shilingi moja, shilingi mbili. Has he solved what he promised Kenyans? He promised Kenyans to lower the fuel prices. Hajafanya hilo. He promised Kenyans to lower the cost of living. Hajafanya hilo. He promised the youth to create job opportunities for them. Amefanya hilo. Badala yake alipoweza kuingia mamlakani, alitupilia mbali kazi mitaani ambayo ilikuwa imeletwa naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Badala ya kuweza kucreate jobs kuelekea kwa vijana ambao wanazidi kuteseka hapa nje, anazidi kuwapea ahadi. Nitaunda ICT hub, nileta kompyuta, niweke pale ndani, alafu muweza kufinyafinya taptingley, muweza kupata dola. Yani mambo ambayo alianza kusema 2022, 2023, hadi 2024. Then you expect the people to listen to him. Kila word. Pale akijenga ICT hub, mimi nalete kompyuta. Mimi naweka mtandao. Mimi nalete waalimu. Ndio tufundisha hawa vijana hawa wote mambo ya digital jobs. Na tayari tuko na kazi ambayo hawa vijana watapata wakifanya hiyo training ya ICT jobs. Vijana wa hapa Iganjo, mko tayari? Eh? Mko tayari? Mtajipanga? Huyu wa maua afanye hiyo kazi. Na mimi nifanye ile imebaki. Na tukiweka mtandao hapa mtafinya hiyo kompyuta. Si umesikia tunafinya kompyuta alafu dola inaingia kwa mfuko ama namna. Mbona mnakaa kama network hamjapata? Muko nayo? Eh? Stima ndio shida. Haya, nitapanga mambo ya stima wewe maua. Tayari katika budget yetu niko na pesa ya stima ya kusambaza stima. Reason number 2 ambayo iliweza kuwafanya watu wa Murang'a kutomsikiliza William Ruto mpaka anawaambia mnasikiliza kweli, kumpigia kelele William Ruto, it's because of government's punitive policies. Point for me out. Tangia utawala wa William Ruto ulipoweza kuingia mamlakani, wameweza kuleta sheria zipi ambazo tunasema kwamba zinamfaidi Mkenya wa kawaida? Hamna. Sheria ambazo wanaleta ni zile ambazo ni za kuongeza ushuru. Sheria za kuweza kumkandamiza Mkenya. Take an example. Waliweza kuongeza VAT kutoka 8% mpaka 16%. VAT ambayo iliweza kufanya mafuta ya petroli kuweza kupanda. Ushuru hapa nchini pay as you earn imeweza kuongezwa. Wameweza kuleta pesa za kuweza kujenga nyumba. Alafu uweza kuexpect wananchi wakusikilize. Na furthermore, kwa hizi taxes ambazo wameweza kuzileta wapenzi watazamaji, hamuna maendeleo ambayo tunasema kwamba wanawaundia wananchi. At least wananchi waweza kuridhika. They are taking more taxes from Kenyans, but zile taxes haziundi barabara. Zile taxes hazimsaidii Mkenya wa kawaida kipindi kama hichi cha mafuriko. Angalia sasa hivi venye mvua inazidi kunyesha. Barabara nyingi zimeweza kusombwa upande wa mlima Kenya, zenye hazikuwa zimejengwa lami, zimeweza kuchimbika. So watu wa mlima Kenya wamekasirika, hawajaweza kuundiwa barabara ambazo waliweza kuahidiwa, licha kwamba wanatolewa taxes nyingi. Punitive policies without projects. Hiyo ndio sababu nambari 2. Sababu nambari 3, mpenzi mtazamaji, na hichi kitu kiliweza kutolewa na gazeti hapa nchini kwamba serikali imeweza kupanga kupunguza help. Kuna wale wazazi ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, what is help? Help ni pesa ambazo zinawasaidia wale wanafunzi ambao wanasoma chuo kikuu ama kwenye college mbalimbali ama kwenye TVET. Ni pesa ambazo wanachukua kama loan, zinawasaidia kusoma, then wakikuja kuajiriwa serikali inakata. Kipindi cha alikuwa anaitwa nani? Mwai Kibaki, help ilikuwa. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, help ilikuwa. Haikuweza kuguzwa.
imefika kipindi cha William Ruto, they want to reduce the amount of the help ambayo serikali inatume kuelekea kwa shirika la help, alafu kupunguzwa huku kwa help kutafanya wanafunzi wakuje kukosa elimu. Kwa sababu tunaelezwa hivi, mpenzi mtazamaji na gazeti la hapa nchini, kwamba the treasury proposes to cut funding help by 3.7 billion in the upcoming financial year starting July. Thousands of Kenyans students are expected to be affected since the money helps in school fees and their upkeeps. Mzazi wangu wewe mwenye unanitazama, si mtoto wako anakuambianga sometimes huwa anajaza help, help inakuja inakatwa, at least inaingia kwa fee kidogo. Sasa hivi serikali inataka kupunguza ile help for 3.7 billion. Na hii serikali ndio ilikuwa inasema kwamba watakuja kulinda elimu. Watakuja kuhakikisha kwamba hustler anafaidika kwa kuweza kueducate watoto shuleni. Is this education now? Kipindi ambapo wanataka kupunguza help. Wazazi, please wake up. Wake up tuweza kusukuma hii serikali nyumbani 2027. Watu ambao wanapunguza help, wanawajali kweli wazazi? Wanawajali kweli wanafunzi? Sababu ya mwisho ambayo iliweza kuwafanya watu wa Mlima Kenya kutomsikiliza William Ruto na kuweza kumpigia kelele, it seems that the ground is shifting. The ground has shifted from Kenya Kwanza to Uhuru side. You know, baada ya hii serikali kuweza kuchukua mamlaka, walianza kumuattack Uhuru Kenyatta. Uhuru hili, Uhuru lile. Uhuru aliweza kuharibu uchumi. Mpaka miaka miwili baadaye, bado wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi. Wakenya wameweza kukaa chini, wameweza kujiuliza, kwani ya watu wanataka kuchukua miaka mingapi ndiposa waweze kuunda uchumi? So, hawajaweza kufanya chochote tangia walipoweza kuingia mamlakani, badala yake ni kuendelea kutajirika. Huku wakiwa wanaambia Wakenya kwamba uchumi hujaweza kukua. Watu wengi wameweza kuhama kutoka kwa hii serikali kuelekea kwa upande wa Uhuru Kenyatta. So, ifikapo 2027, endapo Uhuru Kenyatta ataweza kukooa, ambia watu wa Mlima Kenya kwamba fuata hii njia, watafuata wote. Because they have learned the lesson. They have shifted from William Ruto's side because of dictatorship. I don't know what is your take. That is my take. Let's meet to the next video.